Mafanikio ya Hamisa Mobetto yameendelea kuishangaza familia ya Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Hamisa Mobetto kuandika caption ndefu kupitia IG yake kieleza namna ambavyo alifanikiwa katika maisha yake. Na mwisho siku bana, stories zimekuwa ni mingi sana kupitia mtandao wa kijamii kuhusiana na Hamisa Mobetto, na hii bana wakilenga moja kwa moja kwa mama Dangote, labda ile zamira yake ambayo alikuwa anaizamiria kwa Hamisa Mobetto bana kwa design fulani hivi kama imefeli. Nikukumbushe kwamba siku hizi bana wakurunga uaga anasema kwamba Mungu wa siku hizi ni Mungu kijana, yani unaweza kufanya ubaya asubuhi alafu anakulipa jioni. Kwa kila ambacho mama Dangote alikuwa anafikiria pia kumfanyia Hamisa Mobetto, akadhani kwamba labda ipo siku atakuja kufeli. Ndio hiki ambacho sasa hivi naona kabisa Mobetto bana anaendelea kushine kino maroma, na michakato yake inaendelea kuwa vizuri kino maroma. Nikukumbushe kwamba miongoni mwa deal ambazo amezipata mwaka huu mwaka 2021 kuhusiana na deal ya ubalozi wa uhamasishaji kodi, na katika mwaka huu bwana unaonekana kabisa ni mwaka wa baraka sana kwa Hamisa Mobetto na kile ambacho kinaendelea. Na nikukumbushe kwamba pia chuki zaidi imeonekana kwa mama Dangote pale ambapo Dylan bana alikuwa anasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa katika mwezi huu wa nane. Na mwisho siku bana nikukumbushe kwamba Ezma Platnumz, dada Diamond Platnumz alishindwa kabisa kujizuia kusema kwamba bana hii ni damu yetu bana, siwezi nikavunga kabisa kabisa kabisa. Kwa mwisho siku bana Ezma Platnumz akamposti Dylan, lakini mwisho siku kwenye page ya kwake mama Dangote ilikuwa ni tofauti kabisa. Posti kuhusiana na Dylan ilikuwa ni posti ambayo imesaulika kinoma noma. Kwa mwisho siku bana watu wakasema kwamba mama Dangote bado ana chuki na Hamisa Mobetto, na mbali tu na zile story za Diamond Platnumz kuhusiana imani za kishirikina ambazo walikuwa nazo Hamisa Mobetto, ni kwamba mama Dangote anasemekana kwamba ni mtu wa pekee kabisa ambaye anashadadia kila siku, ama ndo yeye ambaye alipelekea utengano wa watu hawa wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Mambo ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Hamisa Mobetto baada ya kuonekana kabisa basi achievement yake bana imekuwa vizuri kabisa, au sio? Na kupitia ukurasa kwake Hamisa Mobetto amesema kwamba kwenye kila safari ya mafanikio yangu kuna mchango mkubwa wa vyombo vya habari. Natoa shukrani zangu za dhati kwa media zote zilizopata nafasi ya kuja kwenye press yangu ya leo pamoja na Prima Afro Hair. Endeleeni kunisupport kijana wenu mwenzenu, mchango wenu ni muhimu sana. Hicho ndicho ambacho amekiandika Hamisa Mobetto. Alafu pale chini bana akaja Mwijaku akasema kwamba Mungu aisimamie kazi yako, mikono yako Madam Hamisa Mobetto, na Mungu awape ugonjwa wa ukoma wale wote wanaotaka kusafiria nyota yako kwa faida zao. Na kile ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Mwijaku. Bana hii umesikiliza pia na kuitazama at the same time kupitia Kimedia, na nikwambie kwamba chimbo ni moja tu mtano ambao nakuzogezea mastori yote makali ambao anafanya vizuri sana kwenye upande wa social media. Nazungumzia kwamba zile exclusive kabisa story ambazo zinakuwa zinakimbiza sana kupitia mtandao wa kijamii kwa speed ya 5G na kusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Jukumu letu ni moja tu, hakisha kwamba naikea kitaani kutakura A na B kuletea sinye mjazo burudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Hii inaitwa ni update, lakini pia unaweza kaita kwa daily dose kuto mara tatu, yani asubuhi, mchana pamoja na usiku. So ni wewe tu kama utaendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa burudani, hakisha kwamba usha subscribe mchongo shagu salama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa usiana mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Call me Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram right now, napatikana kama Otman Rogers, lakini pia tu follow kupitia Kimedia, utakuwa pia umeitisha kinomba noma, si ndio? Asante pia kwa time yako nzuri sana na kipekee kupitia Kimedia. Kwa sasa bana design kama tumemaliza hivi, si ndio? Mpaka time nyingine tena, till the next time.